kati ya 1890 tangu wasungu tukuruka sisi. Na tulipo burikiwa tulienda Tanzania. Wakati tulipo kutoka huko Tanzania, tukawambia rutini Kenya. Tulianza kuenda huko wambereni 1912. Na wakati ya kurudi tena, tukaanza kurudi 1961. Mpaka 1991. Kila mahali kwa town wale ambao tulitokea Tanzania wameangaika kila mahali popote. Kwa hivyo tufikirie sisi, tunashukuru hii serikali na walio tuita leo waturumie sisi wote. Sisi ni wa Tanzania. Tulipo ruti hapa hatukujua, alituambia sisi enda Kenya. Tulipo fika Kenya hatujui Kenya ni wapi, nasema Nandi. Nandi ndio tukakuja hapa mpaka ikakuwa hivi ambao